bawusi akabita duwa mrondo wawo kwa mushata hari ya nishi uyu mshesha tasa hini marisei akabita duwa mrondo wawo kwa mushata hari ya nishi machana mani uyu mame tani saidu akabita duwa mrondo wawo kwa maulamo hari ya nishi machana mani uyuma Fatima Usufa na Alia akabita duwa mrondo wawo kwa mushata As a radical Zimzi. Sinendo, kanadi
I'm gonna go to
Darija Dewa Kurarenga Hamadin Hamadi Yake Matiwa Ewa Oi Oi Zainab Madani Hami Madamu Abdurrahmani Ali Maka utadu kumrondo wa Mazhari Hari Alishi Oi Madamu Azhari Kabawo Kabana Nezebu Shunono Madamu Azhari Akairia Mwanamezie Baraka Maka utadu kumrondo wa Mazhari Hari Alishi Namwane mwana hairia Zeto mwa mwana hairia Tena mwane Oime mwabadi Ani mzatonozu Ungu mjao kwa uskwaleo Na wapa wale ni mwusola huu Kwanza baraka wa mratu baraka Mwajawa ya tungu mbrodoa Mtazaba kari Hariani machana maranda Oize mratase haka Aka ujaa tungu mbrodoa Mabushata Amachana mani Oi Madam Jacksoni, apa kabar? Aku jadu gomrondo. Wama, tetapi dia harus tetap bakari hari Alishi. Madam Mustafa Ahmad. Oi Madam Mustafa Ahmad, aku kata jualan sebuah itu. Aku jadu gomrondo, aku buma bakari hari Alishi macam nama ini. Fatima Juma, aku buma gomrondo. Oi mana Fatima Juma? Aku jadu gomrondo, macam hari. Oi, kupatu ya sayi. Aka ujadu kumrondoa mtazami biharusi, hari ya limachana bayi. Oi, mtazasa nisule, aka ujadu kumrondoa mtazata, hari ya limachana bayi. Eo, ngari shiria wangu waluma rumema kuna, mana banuramba leo ni leo, undu handu za kawaza, Nah, musim cukup kuat. Oh,
Nazirandaru, Marali Jana, Kunar Kaidi, Hasan Tupia, Nazirandaru.